Ruto ametunyanyasa ya kutosha, ati tunaweza fanya nini? Ruto aende nyumbani 2027. Mr. Speaker, mimi naweza omba, naweza kugoma kunyenyekevu. Mwenye ameleta hii mada, ungemweta atuambie kama anafikiria tunaweza fanya nini? Tumia msomwe Ruto aende nyumbani. Atakuja. Hiyo ni ndoto ya mchana. Sahi kutoa Ruto hadi 2027. Hiyo ni Ruto anaenda nyumbani. Lakini sahi iwezekani. Mada nyingine. William Samoei Ruto amesema ati ndofu. Atuna baadaye Kenya. Ati ndofu ikikuwa ndofu. Na president anaongea ndofu ikikuwa ni 5 million. Na sasa mvua suti anaongea. Na madaktari wamegoma. Bado tunaambiwa hata hakuna pesa. Hata hakuna pesa. Ati maybe umu wa kiume ukufe. 5 million. Na wewe mwenyewe utapata ndufu wapi? Hiyo ndio swali. For example, ingekuwa ni ndofu ni kama kuku, unaweza peleka hata mtoto wako kwa kwanza. 5 million ni mingi bwana. 5 million ni mingi. Unaweza peleka mtu upate 5 million. Na bado president anatuambia hakuna pesa bwana. Pesa iko. Sasa hakuna pesa. Pesa iko. Ati Ruto anasema atamaliza problem. Kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza ningependa kuambia William Ruto. Ukitoa problem, kitu ya kwanza, wenye wataumia kila kusinda kila mtu ni wakale. Hadi ndio kuna problems. Na wakisi. Sisi tuko na magari kubwa kubwa. Tuko na magari kubwa kubwa. Wakaenda kuna problems. Na bado Ruto anasema ati ni hasla. Sasa ina deal na hasla. Umengangana. Una promise. Unafanya nao biashara yako. Uwezi pata pesa ya kununua basi. Pesa yako imefia kwa promise. Ati sasa unaambiwa ati promise hakuna. Jaribu na kuambia leo jangrana. Jaribu kutoa utajua tu Kenya. Jaribu kutoa promise. Jaribu. Ndio utaona maandamano ujaiona. Vitu zinafanyika Kenya haoni. Yeye anakuja, president anakuja mbele ya watu. Ati ndofu kuhua. Na hata ajali, anaongea venye nataka. Anasupportwa na, hizo ni tabia za Museveni. William Museveni, tumia akili yako. Wanya kutumia akili ya Museveni. Hata Museveni wametuma Waganda ni wengi hii Kenya. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Cushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sawa wewe finya.